Wewe mkubwa ni kwa wapi? Kwa Karoko bwana unawekelea. Kwani kuna shida gani? Eh, nawekelea makofi bana. Unaona? Nimekuja kushika tuwili. Kwani wewe ulisema basi funguliwa? Hapana. Hakuna kitu kama hiyo. Kama ulisema nini wewe? Robbers in the territory of the Republic of Kenya are to operate until 7 p.m. Get out! Toka nje! Toka nje! Okay.